Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi, Ramadhani Mubarak. Leo nafundisha kutengeneza kachori ama viazi vya kuvuruga. I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili wapate kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kutengeneza recipe hii unahitaji kilo moja viazi. Nimechemsha viazi mpaka zikaiva. Alafu nikatoa maganda. Vijiko viwili vikubwa juisi ya ndimu, chumvi kiasi, na vijiko viwili vidogo pilipili ya kuasha. Kama hauna unaweza kutumia pia masala. Vuruga viazi vyako mpaka iwe kama hivi unavyoona kwenye video. Alafu ongeza juisi ya ndimu, pilipili na chumvi. Na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, tengeneza balls ndogo ndogo kama unavyoona kwenye video. Ukishamaliza, tutatengeneza koti ya juu ya viazi. Unahitaji kikombe kimoja unga, maji kiasi, chumvi nusu kijiko kidogo, na bizari njano iliyosagwa ya unga kijiko kimoja kidogo. Changanya kile kitu na uanze kuweka maji kidogo kidogo mpaka upate uzito unaotakikana. Hakikisha unga wako usiwe mzito sana na pia usiwe mwepesi sana. Unga unatakikana uwe kama unavyoona kwenye video. Sasa naweka mafuta kwenye karai. Wacha mafuta yako ipate moto. Kisha kupata moto, weka viazi vyako kwenye mchanganyiko wako wa unga uliotayarisha. Alafu anza kuzichoma. Usiwache viazi vyako kwenye moto sana. Tunataka hiyo koti ya juu iweze kuiva, kwa sababu viazi tayari vishaiva. Utapika kama dakika 2 na itakuwa tayari. Toa viazi vyako kwenye mafuta na uweke kwenye sahani ambayo umewekea tishu ili mafuta yote iweze kutoka. Na unga itakayobakia unaweza ukahifadhi kwenye container na uweke kwenye freezer. Kisha ukitaka kutumia, yani ukitaka kutengeneza tena viazi, unatoa, unaongezea unga na maji na bizari njano na chumvi. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa basi usisahau kusubscribe, kulike hii video, kushare na wenzako na pia
kunifollow Instagram. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.